Wenzangu wanasafiri ambaye ni wawili, nataka kuchukua nafasi kuwashukuru sana kwa wingi wenu, vile mmekuja kwa wingi. Ni furaha kwangu, na pia County Turkana imewapenda, imewajali. Nataka kuambia nyinyi, sisi tukiwa wanawake wa gavana tunapatananga mikutano ya kusaidia magavana, na pia tunazungumza juu ya kushika maboma, sio kubomoa maboma. Tunazungumza juu ya kushika wananchi ama watoto wa walemavu, watoto ambaye ni wa shule, ama wajia ambayo mama yote anaweza kujisaidia kimaendeleo. Ndio sisi tunachukua tukiwa first ladies. Kwa hivyo ninashukuru sana. Wakati nyinyi ampati mimi hapa, niko mkutano Nairobi, niko mkutano wapi kwa sababu ya kazi yenu. Ili nipate maarifa kule nje, nikuja niwapatie maendeleo vile tunatakana tuishi. Ni hayo, Mungu awabariki. Asanteni sana. Tunarudi kwa program yetu sasa. Kwa hivyo tupeane nafasi hapa, hii ni stage ya kuimba. Tafadhali mrudi mahali mtakana kuketi. Tunataka kukaribisha Ayton akuja tupatie album moja tukiendelea na nyimbo. Tusonge hivi tafadhali, tupeane nafasi. Tupeane nafasi hapa. Tunawaomba tupeane nafasi kwa stage ndio watu wetu waweze kupata nafasi ya kuona vile tunaimba. Ayton, kama uko hapa, karibu. Alafu Santos, tunataka kusikia wimbo moja secular. Pia Santos atupatie dose moja, kisha turudi sasa kwa makwaya. Tuko na Kachoda, tuko na komiti ya Burundi ambao walikuwa hawajapata nafasi, tuko na makanisa pia kama SDA. Tutafuata ratiba yetu, mtapata nafasi. Hivyo tumepanga tutaimba wote leo. Asante sana. Ayton, asante. Karibu. Asante. Okay. Mgeni wa heshima na wageni wote walioko hapa, naenda kuwabariki na wimbo moja unaozungumza kuhusu kuwa mwaminifu kwa yale unafanya. Maana Mungu anasawadi watu. Mungu peana zawadi ya kutumikia. Wimbo huo iko na muda mdogo sana. Naamini wengi wetu hapa tutabarikiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Kwako DJ. Majina yangu ni Ayton Moses. Mtoto wa hapa. Nimebarikiwa, Mungu ameweka baraka kwa maisha yangu za nyimbo za Injili kwa lugha zote. DJ. Okay. Eboyura Losaro. Baleo dinin. Edevigolo lodaro akatoroto alogdoria kabaran. Akwarne asal giria makini macho kwa macho Losaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu toyo iloje na Kim. Asante. Kizi cherenga tameta na koninguna. Harakisha DJ. Dio. Dio. Hello idinya. Lakini na iteo idinya ngakonia.
yana kaju teke molo yena kujunga to na itortio ngata na kengeki na itoria lipite akujwa yana kala to ma kujwa silo sara katorotolo kidoria ikila taki tenga jemeya dio la to ma kujwa toma yuno na khoni nasa kya kujwa one po limit ya kujwa dio ijana khali toma kujwa ama sila saraka torotolo kidoya taki denga jemeya kichane tengoko joga kha nitenga jemeya kiminagia kujitena banga jemeiga pocho na pocho hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wimbo ni hivyo tu na umepata dosi ya baraka, na kutoka leo mawazo yako yatatulia ukifanya shughuli zako. Asante. Tunaendelea vizuri. Santos, tunataka kuweka sekula moja. Santos, tafadhali. Kisha tunaita Kachodo, alafu Burundi community, Kalenjin community. Tunapanga hivyo tukiendelea. Nafasi kwa ya kutosha tutaimba. Santos, Kachodo, Kalenjin community and then Burundi. Haya, kama Santos yuko karibu, tunaendelea. Kalenjin community wako hapa. Haya, Kalenjin community, ingieni tafadhali. Alafu Kachodo wakuwe ready, Burundi pia wakuwe ready. Tupatiane nafasi hapa kwa stage ndio watu waweze kupata nafasi ya kutumbuiza watu wetu. Peaneni nafasi, rudini. Asante.
Oleyo. Oleyo. Nenyolonget leye. Nenyolonget leye. Leye. Nenyolonget leye. Nenyolonget leye. Leye. Kaset koborano. Kaset koborano. Kabamurenigo. Yeho. Ishai motiet. Kaset koborano. Kabamurenigo. Yeho. Ishai motiet. Kagiseto kwambo Jeremia. Kagiseto kwamba Raila. Kagiseto kwamba Ishu. Kagiseto kwamba Lomenen. Kagiseto tuga jeje. Kagiseto tuga jeje. Hiele olaleyo. Hiele olaleyo. Ongetara nyigo nikchok chekakobar.
Naweka sauti gani? Ndio walikuwa nimeweka on board. Haya. Hawa ni mtafiti wa community. The host community. Hiyo ndio wimbo wao. Tafadhali asante sana. Poleni, tunasumbuliwa kidogo na mambo ya stima, lakini tumesema mambo haya yataundwa. Wanaofuata sasa, waambieni Kibish tunawatafuta. Haya, asante sana. Wale wanafuata ni Mwangaza Kainuk. Songeni mbele, asante sana. Songeni mbele. Kibish wakuwe tayari. Kibish wakuwe tayari. Alafu Selin akuja tupatie wimbo moja. Kisha Miriam na Kopi pia akuwe katika hiyo nafasi. Tunajaribu kwenda mbio kidogo. SDA. Your Excellency, before you is Mwangaza Choir
from Lobokat Ward, Arrow Sub-County. Welcome.
guna yola ngabilalo ala kalikata mria nyika ngabila koni ni kamrana mai kutun yang ngabajaradi la ngabile konen akwari na irume purata tabanga ngakima kakala di jala ngabilalo ipale wala puti morle munyaka panang kalongo nagerana wila ngabilalo ala kalikata le kone nyika ngabila koni nyaka dila puti morle munyaka panang jajiye la ngarengele la ngabilalo ala kalikata la kuna ye kone nyika ngabila koni kala kalikata irini la ngabajara di la ngabilalo ala kalikata kolongo nyika ngabila koni kalikata na wila ngabila ati kamrani kada we kone la pa kangolo ya kamrani kada ula ngabila abu ate la pudelo kari ya kabana wila ngabila koni inya kari ala pudu morule mu ya kabana ngabila koni la ngabila la ngabajara dilo inya kari ala pudelo kari ya kabana wila ngabila ala kalikata mria nyika ngabila koni ya kadala kalikata rejo la ngabila anyaranya simpata gitu kalau dirgamang ya ngayo ye anyaranya simpata ngapa kalau kori ya ngayo ye anyaranya simpata gitu nganya tegar. Asanteni sana. Ya ngayo ye anyaranya simpata gitu langsabani ya ngayo ye anyaranya simpata gitu ngana ngolol ya ngayo ye anyaranya simpata gitu ngangkalang. Asanteni, asanteni. Nashukuru sana. Tunawapenda kwa sababu ya wakati. Asante, asante. Asante sana. Asante, asante. Asante, asante, asante. Asante sana. Asante. One, two. Mgeni wa heshima na wageni wote mashuhuri, mbele yenu ni kwaya ya Seventh Day Adventist Church inaenda kumtukuza Mungu na wimbo wao unaitwa Alakara. Karibuni DJ.
Engoli kyayo ngakwangisa buneria Yesu ngese kapolo ng kapolo ko ngana kopin totungese kekileng ko tere eriras eya kuju ngaren Engoli kyayo ngakwangisa buneria Yesu ngese kapolo ng kapolo kodangana kwapin totunge seke kileng kotere eriras eye ya kuju ngaren lakara haleluya lakara haleluya lakara haleluya eye ya kuju Amen. Alakara haleluya. Alakara haleluya. Alakara haleluya. Eye ya kuju amen. Itiaking es ngitunga dangalong arenya tuk toli moking sekin kenge tolo mtuna nok atala kare akwaringina karai itwani keng eye ya kuju nga aren itiaking es ngitunga dangalong arenya tuk toli moking ame sekin kenge tolo mtuna nok atala kare akwaringina karai itwani keng eye ya kuju nga aren Engoli kyayo ngakwangisa buneria Yesu ekarakunan lokigeli ngoni angakekot kiyaringe singoni kidiama niakuj eye yakuju ngaren Engoli kyayo ngakwangisa buneria Yesu ekarakunan lokigeli ngoni angakekot kiyaringe singoni kidiama niakuj eye yakuju ngaren Allah kara haleluya Alakara haleluya eye yakuju ngare. Asante sana SDA Kanam Kemer, SDA Lodwa, SDA Loima, pita huko. Asante sana. Asante SDA Lodwa, SDA Kanam, SDA Loima. Anga tukoka ibagini jata maria guatonga tukuna ube girinya baru adalodo ni magini ngari konya dagro ni magini ajariana pati kaning ngari
magani ngari ko da ngwe ya pen at magani ngari ko da ngi ka polo ko denya ni magin ni magani ya ina potigani ni magani ngari ko ni magani apelo jala jagala ni magani ngari ko da ke kapalo ko ya ni magani ajaria na potikanya ya Ay muna akbar ya Soy de mayor ya wotono Soy de ya uragara de rigario ya Wajanga grabani ya la urugyo la bendera Wogonyara de mayor na bokanya lele wa ya kana lo grame agna rajere ya irkono na boko ya na gono di tomata ya na boko yo lo ya la bayo ya borogane wagana ka payo karo ya video gane de tapa daro ya como lo diga ya burro ya lo moyo lo moyo aya gada lo ya oye ile munu ile wajana de mayor warabara kono gari mayo wajana jage mana garo ya logo mar wajana jage la moni warabara kono ga beloro
ngoria yo ni dongwe ni dongwe kana ite ni dongwe na nyanga ruba ni dongwe kile ni dongwe ngoria ni dongwe robo na mongwe ni dongwe robo ni dongwe madia ni dongwe ngoria na ngololo na bugunya ni dongwe tamat Gani bwana. Haya jogono ikapua utorne kapua jogono bapeda kane haya abalata nyarao Lokomarinyang from Kibish Lokomarinyang from Kibish alafu kakong wawe tayari alafu Locherei Kenya wawe tayari Kibish haya Your Excellency, before you is Lokomarinyang from Kibish Ward, Kibish Sub-County, ready to present to you Eturkana Ekmomwar. Welcome. Ayang atulo beya ni awatari alorega palo kwakna yongo moya ya toloba nyaga nagadya yang aja moya yang aja narani kabalabata Wama itananya jagere kalau maruga igana oye ko begu gumina ko una ko wow nya jagere mata polisi mata nyariang una rogro nyariangnya be ya na ba goria na jauh nya kolongo rorare de alo tober oromanya tom Wataranya jagere kalau maruga igana oye ko begu gumina ko una ko wow jagere mata polisi mata nyariang rogro nyariangnya be ya na ba goria na jauh nya kolongo rorare de alo kota
ngaligi nardo ilama kama islam argaya nyari gor adagana iya jareme akira nyaga baloriana tamina waze gilamuna gouga tuga erugutu ge kisilla ngaligi nardo Baila mata baya Nabadigani mata baya Egwa mata baya Tipiga mata baya Mata dubani da Adili nyagabana Anil doba mulare Yangi nyagata mata baya Kaila mata baya Egwa mata baya Nabadigani mata baya Mata dubani da Adili nyagabana Anil doba mulare Kamari mata baya Nabadigani mata baya Kaila mata baya Yube mata baya Nakobe mata baya Mata dubani da Anini nyakabana Anini ngobangulere Kamari mata baya Kakongu from Lobokat. Loli kabalan bajaremia talakarinya kafadang turkani Nkarikok Nkabalok Loli kabalan bajaremia talakarinya kafadang turkani Nkarikok Nkabalok Loli kabalan balajang kori talakarinya kafadang turkani Nkarikok Nkabalok Loli kabalan belwa talakarinya kafadang turkani Nkabalok Nkarikok Oya
Jomogiri yagarabani yamani yalogole yadana lo jimajo darabala garro arabaje ganga baga buriyo yalogole yabala darabanga tombe arabaje ganga bala gari arabaje ganga baga bala garro Ngolole Arabaje ganga para gagariye Arabaje ganga para guri gobor
Arabanya gaga pala gaga. Aye yero. Arabanya gaga pala gaga riye. Ah tajor. Aye arabanya. Ngolole. Ramaya jamaga nyawulu. Ramelo jiwulu ya. Ramaula warya. Ramaya jamaga nyawulu. Aye lologo. Ya jama. Arabat. Lologo. Ya jama. Aye kaya. Lologo. Ya jama. Aye laula. Aula war. Dame gabe. Asante sana, tuje tukae sasa chini tafadhali, tukae. Tutulie tukae. Tukae chini tutulie. Arumore. Kaa tu chini tafadhali kila mtu. Wewe wale mko kwa jukwaa, kaeni chini nyinyi hapa mbele. And you want to create more confusion for nothing. Either you get out here. Tokeni hapa kabisa wote. Get out here or sit down. Get out here or sit down. Tojo ngako na kubuta beberenda ndo unikwae. Tutulie yote kukaa chini. Tukae chini tafadhali wote. Wote mkae chini. Kwa kila upande kaa chini tafadhali. Mwenzako anataka kuona mbele. Kaa chini. Kama hakuna kwenda huko nyuma. I am talking to you guys, either you sit down or you get out here. Okay, naomba nyinyi wote, wewe nani, msiwache kubishana na askari, kwenda kaa chini. What is the big deal? Mwende mkaa chini nyinyi, wacha kubishana na askari. Kaa chini. Kaa chini, wacha maneno mingi. Sawa, vijana. Tumekusikia basi, tamaza wacha tuendelee mbele. Okay, sawa, hiyo inatosha. Okay, wageni wetu wale mmefika hapa siku ya leo. Nafikiria hapo ndio mmefika mwisho wa tamasha ya muziki ya siku ya leo. Tutaendelea sasa kuendelea kwa upande wa kuongea. Na naomba kila mtu. Lakini tuheshimiane. Hii ni sherehe ya utamaduni. Na viongozi wote wataongea. Kwa hivyo nyamaza, hold on your horses, cheer whoever you want to do so, but in calmness. Tunaelewana? Kabla sijaendelea mbele, tupigie wale watu walituimbia wote makofi tafadhali. So kwa hiyo heshima, na tupatie wageni wetu wote heshima. You are not doing them any good by shouting to each other. So kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii nirudishe sasa hii orodha kwa upande ya viongozi wanasiasa waanze kuongea. Na nitaka kumkaribisha hapa the minority leader, the Honorable Omodo, aje anze hapo. Baada ya kumaliza na wenzake aende kwa MP wa Turkana Central. Pigieni makofi akija. Asante. Matang Turkana, Matang Karikok,
Matangariko. Matana Potikan. Matana Potikan. Bwana asifiwe. Bas, kwanza tunataka kwanza tuelewane. Kwanza tuelewane. Na kabla sijakaribisha wale waheshimiwa kutoka kwa bunge letu la Turukana, nataka kwanza tuelewane venye county secretary amesema. Tumekuja hapa kwa sababu ya hafla ya kitamaduni. Na viongozi wetu wote wako hapa. Tunatambua uwepo yako former Prime Minister mzee wetu Raila Odinga. Natambua uwepo wako. Pamoja na wabunge ambao uko pamoja na wao. Lakini kabla hatujaanza mazungumzo, tunataka kusema mapema viongozi wote wakiwa hapa. Ningependa kusema tunaomba heshima. Tunaomba nini? Tunaomba nini? Kwa viongozi wote. Kwa viongozi nini? Tunasema hivyo kwa sababu shida ambayo iko Turukana, shida ambayo iko wapi? Haiwezi ikasuluhishwa na mambo ya machama. Haiwezi ikasuluhishwa na mambo ya machama. Shida ni mingi. Mheshimiwa Gavana ambaye ni mgeni wa heshima wa hii hafla, pamoja na viongozi wote ambao wako hapa. Mimi ndio Lomodo Lokale Samuel, MCA wa kutoka kule Lokichar. Na nilichaguliwa kwa ile chama, kama watu wanataka tuseme chama. Chama nilichaguliwa naye ni ya Jubilee, na mtu ambaye nilimpigia kura ni Raila. Na mheshimiwa governor wa hii county na Potikan alipigia Raila kura sawa na venye wewe ulipigia Raila kura. Tulieni kidogo. Si tunataka tufanye mambo mzuri leo. Kuna mtu kura yake ilikuwa kidogo kushinda ya mwingine? Si wote tulichanga. Lakini tunataka kujua matokeo ya si tulimaliza kupiga kura? Si ni matokeo ya kura tunangoja? Hiyo tu. So tutulie. Wacha nichukue nafasi kwa heshima yako Mheshimiwa Gavana. Nitambue wale MCS ambao wametoka mbali. Tuko na MCS ambao wametoka nje ya kaunti ya Turukana. Na jana wakati rais wa nchi alikuwa hapa, hawakupata nafasi hata ya kujulikana. Na wamekuja kwa sababu ya hafla ya kitamaduni. Ni mzuri tuwajue. Wacha nimtambue mheshimiwa anaitwa Songkok kutoka kule Uasin Gishu, kaunti ya Assembly. Tumpigie makofi ndio yule. Yeye ndio whip wa majority kule Uasin Gishu. Nataka pia vile nitambue mheshimiwa Isaac Tamogei kutoka kule Uasin Gishu. Yeye pia ni deputy whip. Tumpigie makofi, yuko hapa. Na alikuja kwa sababu ya hii hafla. Nataka kumtambua pia mheshimiwa Kerin, chairman ya mambo ya utamaduni kule Uasin Gishu. Ndio yule, tumpigie makofi. Nataka pia nimtambue mheshimiwa Bishop Kimayo, anatoka kule Uasin Gishu. Ndio yule, tumpigie makofi. Nataka pia nimtambue Sato kutoka kule Uasin Gishu. Ndio hiyo, tumpigie makofi wananchi. Alafu tuko na Yego kutoka kule pia Uasin Gishu. Tumekutambua. Tuko na waheshimiwa wetu jirani ambao wanatoka kule Isiolo. Tuko na waheshimiwa wawili. Karibuni waheshimiwa. Na huyu mheshimiwa tangu amekuwa akikuja kwa hii hafla.
Tuko pia na Mheshimiwa Serem, tumpigie makofi mahali yuko. Tumemkaribisha huyu wa Isiolo kwa sababu yeye ni Mturukana na amechaguliwa akiwa kule Isiolo. Wacha alete habari ya Waturukana kule Isiolo. Tumpigie makofi. Mheshimiwa Gavana wetu Jeremiah Napotikan, ambaye pia ndio president yetu ya jamii ya Turkana Nation kwa jumla. Right Honorable Raila Amolo Odinga, all protocols observed. Ejoko dangu Turkana. Ejoko sanaba. Alagi atelima kutoka pe lakini anarenga sasa anaye loka toka Nicholas Dadi. Yeye pia aweze kusema kwanza kwa sababu mimi ni senior kutoka kwake, nataka kumpatia nafasi kidogo. Mheshimiwa Dadi, karibu. Na Jogadi Mturkana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Nicholas Lorot. Mimi ni majority whip katika county ya Isiolo. Na nimechaguliwa town, ward ya town. Your Excellency Governor Lomurkai, Governor of County of Turkana. Your Excellency retired Baba. Na waheshimiwa wengine ambayo wameandamana naye, tuko na wajumbe. Mjambo wote. Yangu nitaongea kwa ufupi. Hii ni mara yangu ya pili kufika hapa kaunti ya Turkana. Najua hapa ndio mali wazazi wametoka. Araya Ngebilait kutoka upande ya Lokicheruko, wazazi walitoka huko. Kwa hivyo yangu ni kuleta salamu za Isiolo. Mumepokea? Tuko na Waturkana huko Isiolo, tuko na mjumbe, tuko na deputy governor na 2 MCS. Kwa hivyo hiyo tunasema second county. Hii ndio the first county ya Turkana followed by nini? Isiolo county. Kwa hivyo tuko huko tunawakilisha. Yangu ni moja, ni kusema tuko na governor ambaye tunamheshimu. Ni kwamba tunataka kusema ashikilie Waturkana kwa kote Isiolo katika Kenya. Tuko wengi sana. Na governor tunakuomba ushikilie Waturkana, unganisha Waturkana. Kura yetu tuweke katika debe moja, ndio tuweze kuwa na bargaining power katika nchi ya Kenya. Kwa sababu kura tukiwa tunapiga nusu haitaweza kutupatia bargaining power. Na ndiposa tunasema tunataka hiyo umoja ya kushikanisha jamii yetu iwe kitu kimoja. Tuko na numbers ya kutosha. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mheshimiwa Gavana, mimi yangu itakuwa ni machache. Tunashukuru kwa sababu mimi kila wakati mimi nakuja Tobong'lore. Hakuna wakati ambaye nimemiss Tobong'lore kwa sababu napenda jamii yangu ya Waturkana kila wakati na mahali walipo. Ile moja tu ningekuambia Mheshimiwa Gavana, wewe ndio rais. Sisi tunajua kwamba Kenya iko na rais ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini kwa sasa hivi wewe ndio rais ya Waturkana mahali kokote walipo. Kwa hivyo sisi tunakuomba mahali Waturkana wote wako Mheshimiwa Gavana, tuunganishe sisi. Kwa sababu tulikosa kiongozi ambaye aliweza kutuunganisha hata wakati ya siasa. Kwa hivyo tunaomba uchukue hiyo jukumu mahali Waturkana wote walipo Mheshimiwa Gavana, uunganisha sisi mahali wewe utasema sisi tuingie. Hapo ndio sisi tutaingia. Wachana hii kelele kidogo mimi na wanaona. Mahali wewe unasema sisi tukanyange, hapo ndio sisi tutakanyanga. Mheshimiwa Gavana, ikijulikana ya kwamba msaada wetu unatoka kwa serikali. Mimi nashukuru vile wewe umeingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na ushikilie hapo kwa sababu wewe ukikaa katika upinzani jamii ya Waturkana hawatafaidika. Kwa hivyo sisi tunaomba ushikane na Mheshimiwa Rais. Ikifika wakati ya kura watu wataamua wataenda wapi. Lakini kwa saa hii shikana na Mheshimiwa Rais, ufanye kazi Waturkana wapate title deed, wapate kazi, wapate huduma kwa serikali na Kenya iendelee mbele Mheshimiwa Gavana. Kwa jamii yetu wa Turkana ningeomba tu ya kwamba tuweze kuweka amani katika boda zetu na majirani yetu. Hata kama jamii wa Pokot kidogo tunagongana na Mheshimiwa Gavana, tungeomba vile tuliambia jana rais, Mheshimiwa Gavana muweke, kwa sababu kila wakati sisi pia tukiwa mbali inakuanga uchungu wakati tunaona kila wakati sisi jamii wa Turkana tunalia. Tumelia wakati ya Mheshimiwa Uhuru
sio tena kitu ya maana tulie tena wakati Mheshimiwa Ruto ako katika uongozi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, vile umeshikana na Mheshimiwa Ruto, tunaomba jamii yetu wa Turkana mara hii wapumzike, wafanye maendeleo mengine. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Aya, tupigie Mheshimiwa makofi. Wacha nichukue nafasi nikaribishe Mheshimiwa kutoka bunge ya kaunti ya Turkana. Hao ndio waheshimiwa wa hii kaunti. Siko namna hiyo? Bas, wacha wasimame waheshimiwa, karibuni tuwatambue kwa majina, alafu viongozi wa bunge ndio watazungumza ili tumkaribishe mbunge, alafu program iendelee hapo hadi wakati governor ataendelesha. Waheshimiwa MCS, situwapigie makofi mahali ambapo wako, wakuje tuwajue. Aya, tulisema tuheshimiane, tulisema tufanye nini? Very good. Aya, waheshimiwa MCS, kujeni tujulikane. Mheshimiwa Gavana ambaye ni mgeni wa heshima, kwa ruhusa yako, hawa ni viongozi wa hii kaunti, wako na midomo ya kujizungumzia na wanazasema mahali ambapo wametoka. Mheshimiwa wa town, sema jina lako. Bwana asifiwe. Ekura Yesu kipuroe. Emujina leo anibomoi. Apatari leo anibomoi. Adhaki alimuni bere na sitaokopa kusema mimi ni UDA na mimi ni MCA wa UDA. Gavana na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naokopa Mungu na sitima. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia kwenda huko. Anastahili kukaribishwa kama babu kwa hii area. Hii ni kidamaduni inafanyika ya Waturkana. Wajaluo na Waturkana ni kitu moja. Wamekuja kwa udamaduni. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi na kuheshimu kama babu yetu. Lakini mimi Mturkana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno kuliko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi Waturkana tulikupenda kama Yesu. Na wewe ukatuchukia kama shetani. Musaimana amehangaika, wewe hujawahi pea nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapea nomination. Badala upea school nomination unapea msichana yako. Hawa vijana wako na tabu. Wanataka kazi. Wangapi wewe umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda, hatukuchukii, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto. Tunapenda Ruto kwa sababu alipea Ekwe Edhuro kiti. Akapeana viti. Hata kama mulikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako, wewe utuandiki sisi. Wewe hakuna siku Mturkana amepata nomination kutoka kwa UDA ya governor ya MP ya senator, hatujawahi pata, hata ya mbunge. Hata kama mimi sijapigia wewe kura, hodi wainua Mturkana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi
ndio mnawakunyisha. Mimi siokopi, mimi naokopa Mungu na sitima. Na Potikani ametukutanisha, na vile na Potikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya na Potikani, na sisi tutafata na Potikani. Na Potikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee, na vile tena na Potikani alikuwa URP, na Potikani alikuwa URP akiwa MCA Nyatubia. Na mpaka nikuambie baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hao walipelekwa asubuhi mahali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Mturukana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Musaimana ameteseka na wewe ndio huyu yako mashinani anateseka, wewe hujampeleka. Nikimalizia, tunakukaribisha kama babu. Ingia kama babu. Nikiambia huyu kijana mheshimiwa kutoka Kitale, mheshimiwa kutoka Kitale, denye kubolele khomuche mubolele ila muliko akupe awe baturukana bisala efwe kwenya bisala efwe sakuli bandu nenyo mubube tawe bali baturukana bachinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe. Joka. Mimi naitwa Mheshimiwa Chris Kobia. Mbunge wa kuteuliwa wa kusimamia waliotengwa na jamii. Na nashukuru sana Bwana Governor, First Lady, kiongozi wa mrengo wa Azimio. Ningetaka pia kumtambua katibu mkuu wa chama changu cha Jubilee ambacho kimeniteua katika hii county. Na sana sana ningetaka kuwashukuru wananchi na watu wa Turkana kwa kunipa fursa ya kuwatumikia kama kiongozi wenu. Mimi siasa zangu ni za maendeleo. Mimi siasa zangu ni za watu wa Turkana. Siasa zangu sana sana zinalenga watoto wa Turkana. Ndio mtoto yote ambaye alizaliwa kwa hii county asione ni kama Mungu alimuonea kwa kumleta hapa. So mimi niko hapa kwa mtu ambaye anasikia rohoni ametengwa na jamii. Hiyo ndio kazi yangu hapa. Na tutaendelea kufanya. Bunge tunafanya kazi. Sasa tunapitisha sheria ambazo zitasaidia jamii. Na hiyo ndio kazi yetu. Mungu endelee kuwabariki. Mungu endelee kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Waturkana, Bwana Yesu asifiwe. Ejokodangya. Kwa majina ninaitwa Julius Edunga Puron. Mimi ni MCA wa Kalobeyei Ward, mahali penye wakimbizi wako. Nafikiri nimesimama hapa tu nikitaka kunena jambo moja ama mbili. Ninataka kusema Mheshimiwa Governor, Your Excellency, na Right Honorable our Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Karibuni kwa utamaduni wa Turkana. Leo jana sisi tulikuwa na rais hapa na tuliweza kukutana tukiwa viongozi ambao tulishaguliwa na wananchi kupeana ile shida ambayo imekabili Mturkana yule mahali popote penye hako. Na tuliweza kukaa pamoja kwa meza moja tukapeana mashida zetu. Na siku ya leo, kwa sababu wananchi wa Turkana hawakuenjoy siku ya jana, kwa sababu jana ndio sherehe ilianza, ndio maana ulikuwa unaona leo saa hii makwaya ilikuwa natiririka. Si ati tulikuwa tumekufungia wewe kuja kusalamia Waturkana.
Jambo la pili, our former Prime Minister, mimi nimechaguliwa kwa chama cha Jubilee ambaye ni Azimio, na nikajipata ndani ya bunge la Turkana nikiwa minority. Sasa kweli mimi nikiwa minority na nimechaguliwa mahali penye shida mingi iko, hata mpaka saa hii vile tunasimama hivi, kwangu shida iko kubwa sana, na pengine tulipatikana huko tukiwa watu wawili, na hapa sisi ni watu 47. Mimi niliweza kukuja kuungana na gavana wetu kwa sababu gavana wetu ameunganisha jamii ya Waturkana, viongozi wote kwa jumla, kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kusaidia shida yenye imekabili Turkana kwa miaka 40 iliyopita. So ile kitu ambayo tuko naye leo, hakuna mambo ya siasa ambayo tunafanya leo, tunafanya mambo ya utamaduni. Maana ninasema hivyo, mimi nikiwa minority, deputy minority leader wa hii bunge, nisipoongea na rais kama vile jana nimepatia shida ya area yangu ya Kalobeyei, niambie anipatie water dam kama ile iko Kobebe Uganda, ili mifugo ya area yangu ipate kupumua, ama binadamu wenye wako hapo wapate kuishi kwa amani, kwa sababu ile kitu ambayo inapandisha watu wangu kuenda mlima ya Uganda kwa jirani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Our right honorable Prime Minister, hiyo ndio tunashikana naye na governor, kwa sababu ya kuangalia shida ya Mturukana kwa mambo ya maji, kwa mambo ya insecurity yenye iko Kapedo saa hii. Mambo kama haya ndio maana tunashikana. Hii mambo mengine hii ni yetu ya nyumbani. Hii ni yetu ya nyumbani. Na tunasema Waturkana wamechoka kila siku basi. Kweli tukiseme tu ukweli. Kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali. Na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye, kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku. Ndio maana unaona sisi viongozi wa Waturkana tumeamua kukaa pamoja na tuweze kuangalia njia mahali penye Mturkana wa kawaida anaweza kupata kusaidika ndani ya serikali. Kwa haya machache, ninaomba viongozi tuheshimu hii siku kwa sababu ni siku ya utamaduni. Kesho ile siku nyingine itakuja, siku ya siasa pia itakuwa na siku yake. Na hiyo pia kila mtu atakuja na style yake ya kutafuta kura. Ama namna gani? Kwa haya machache wa Turkana ninasema asanti, Mungu awabariki. Your Excellency, the Governor of Turkana County, na viongozi wote ambaye mko hapa, hamjambo? Jawakati dangwa ayyakare yanga kuronga dikidio. Kitu ya kwanza, tunafaa kukubali kwamba tuko hapa kwa sababu ya mambo ya utamaduni, na wengi wetu, kwa wale hata pengine wenye wanapiga kelele hawajui mila ni nini, mila zetu za Waturkana. Na hapa tumekuja kujifunza mambo ya mila na kusherekea mila zetu. Ya pili, sisi tulipiga kura 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Tukamaliza kupiga kura na tukachagua viongozi. Wakati viongozi wanachaguliwa, lazima tukubali na tuheshimu ile uamuzi ambayo sisi wenyewe tulifanya. Your Excellency na viongozi wote ambao mko hapa, Turkana County tuko na shida mingi. Tukisema tuweke kwa order ya priority, kila kitu itakuwa kwa priority. Kwa priority 1, ile shida sisi tuko nayo. Na mimi nasikia watu wanaongea mambo ya uchumi na shida mingi ambayo inakumba nchi yetu. Hii shida ambayo sisi tunaongea kuhusu uchumi na shida mingi ambayo sisi tunapata, hiyo shida itatatuliwa namna gani
ikiwa kwamba kila wakati lazima tusababishe ukosefu wa amani, tutarekebisha hii shida yetu namna gani? Kwa mfano hizi maeneo ambayo iko na mambo ya insecurity, unafikiri maeneo kama ya kina Kapedo wanaweza pata maendeleo namna gani ikiwa kwamba kuna insecurity? Hii kitu ambayo tumefanya kama kwa mfano leo na ile vitu ambayo inafanyika Nairobi kila mara, tunasema tunakosa, uchumi yetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara. Unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Ndugu yangu, sisi sio wageni hapa. Hakuna mtu mgeni anaongea. Mimi ni mwenyeji. Tunajua hata wakati kitu imemobiliziwa, tunaelewa. Hata sisi tunafanyanga hiyo kazi. Na kama tungeamkia hii kelele ingekuwa imenyamaza. So inabidi mtulie na muelewe maneno. Viongozi walichaguliwa, mtakaa mtulie, muongoje mpaka hiyo wakati ingine, na mtajua hesabu itapigwa tu kama kawaida. Mtakubali. So kwa hivyo ile kitu nataka kuambia viongozi ambao mko hapa ni kwamba muangalie mambo ya uchumi ambayo tunaongelea. Tusiwe tunakosesha usalama kila wakati inchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa. Kama wakati wako hujafika, tulia. Itafika wakati ya kura, piga hesabu yako, ikikataa kuingiana, tulia, kubali matokeo. So kwa hivyo itabidi tuheshimiane. Hii kaunti ni kaunti ya amani, ndio tunapenda watu wote wako hapa, itabidi tukubaliane. Mtulie. Mtulie. Watu watulie. Watu watulie. Tulieni tumalize hii maneno. Watu watulie. Mtulie. Watu watulie, tuzungumze, tupatie viongozi wetu nafasi waongee. Mtulie. Mtulie, tuzungumze. Watu watulie. Toa huyu hapa. Haya. Aya, niliwaambia mapema tuheshimiane. Mapema niliwaambia tufanye nini? Wapi huyu mtu? Ongeza sauti. Ongeza sauti microphone. Ongeza sauti ya microphone. 1 2
1 2. Aya, sisi tuliwaambia Waturkana mheshimiane, mfanye nini? Lakini hamtaki kusikia. Ndio hii. Hey, hebu tutulie. Wananchi, hebu tutulie kidogo. Wananchi, hebu tutulie kidogo. Halo? Halo? Tena kama mna haraka ya kwenda Nairobi mrudi, hakuna mazungumzo tena. Ninaongea hivyo kama mjumbe wa Turkana Central, na kama mjaniona mimi ndio huyu hapa. Hakuna mazungumzo tena, mazungumzo imefika mwisho. Waturkana, kama mko na shughuli na town, muende muelekee pale, hamna tena mazungumzo. Munakuja hapa kutuchezea na kutuletea uwazama ile mazarakazi ya Nairobi. Hakuna mazungumzo tena, na nimesema hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Tumefunga mazungumzo na hakuna nyingine tena itafanyika. Tukutane jioni kwa tourism. Wenye wanataka kuingia kwa ndege, muende kwa ndege, muende zenu. Sande, onge chamye bikcha, kibagenge ko kimna. Muende tafadhali, tumefunga, hakuna kitu inaendelea baada ya hapa mpaka tupate na order, tuwe na usalama. Na maaskari mfanya kazi. Sande, onge chamye bikcha. SDA Loima, pita huko. Asante sana. Asante SDA. SDA Lodwa, SDA Kanam, SDA Loima.
no anga tugoga ibagni jata maria watanga doguna ube grinya barua dalodo ni magni ngari ko dagro magani ajariana pati kaning gariko ali magani ngariko dada ngaya yapen ali magani ngariko da ngika polo ko denia ali magani ni magni ya ina potigani ni magni ngakariko ni magni apemlo jala jagala ni magni kapaloko ni magni ajariana potikanya ilimuna agbar Oye, mayor. Guatolo. Oye, Rigario. Oye, vaya, Gilaboni. Ya, la burga no vendrá. Oh, na bokanya lele wa ya kana lo grana na raje yurkono na boko na gono di tomata ya na bok Yolo, oh yolo, yolo boyo, yo borogane, wagana ka boyo karo, yo, video jangan itu tambah naro, ya kamu lagi kayak buru, yolo boyo. Lo moyo. Oh, ella galea galolo. Gagineya. Oh yeah yeah.
Ile munu ile ya wajana jama yaro warabara kono gari mojo wajana jama mana garo ya logomar wajana jagila moni warabara kono gabalo Ôi lo làng ở nhà yo đi đâu ấy ôi đi đâu mà này chứ đi đâu mà này nhang rupa đi đâu ấy kì đi đâu mà ngồi ya đi đâu mà robo na mama đi đâu mà robo đi đâu mà madia đi đâu mà madia na ngolo na bugunya di dong tamat Gani bwana. Haya jokono ikapua utorne kapua jokono bapeda kane haya abalata nyarao Lokomarinyang from Kibish Lokomarinyang from Kibish alafu kakong wawe tayari alafu Locherei Ken wawe tayari Kibish Aya Your Excellency, before you is Lokomarinyang from Kibish Ward, Kibish Sub-County, ready to present to you Eturkana Ekmomwar. Welcome. Ayang adulo beya ni awatari alorega balo gwagna yongo moya ya toloba nyanga nagadya eyang aja moya eyang aja narani kabalabaga Wama itana nyaja gere kalo maruga igana oyago begu gumina ko unago wow nyaja gere mata polisi mata nyariang naragro nyariang ya nebe ya na bagoria na jaune anya kolongo rorare de alo tober oramanya tom Watara nyaja gere kalo maruga igana oyago begu gumina ko unago wow nyaja gere mata polisi mata nyariang naragro nyariang ya nebe ya na bagoria na jaune anya kolongo rorare de alo kota
Ngaliginardo. Baila mata baya. Nabatikani mata baya. Egwa mata baya. Tipiga mata baya. Mata depanida. Adile nyakabana. Anil dobamulare. Yangi nyata mata baya. Raila mata baya. Egwa mata baya. Nabatikani mata baya. Mata depanida. Adile nyakabana. Anil dobamulare. Kamari mata baya. Nabatikani mata baya. Kaila mata baya. Yube mata baya. Nakobe mata baya. Mata depanida. Anini nyakabana. Anini lobangulare. Kamari mata baya. Kakongu from Lobokat. Loli kabala ni bajaremia talakari nyawa fadang turkani nkariko nkabalok. Loli kabala ni bajaremia talakari nyawa fadang turkani nkariko nkabalok. Loli kabala ni bala nyangkori talakari nyawa fadang turkani nkariko nkabalok. Loli kabala ni baliwa talakari nyawa fadang turkani nkabalok nkariko.
Asanteni. Baba amerudi. Una furaha. Nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Una furaha? Nimekuja hapa na delegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi tuende kwa kiwanja huko. Nitaongea na nyinyi. Sawa sawa? Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, munapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Mwangi wa Iria. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa Wanaturkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa? Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha yalianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
Hamjambo? Mko poa? Mambo? Baba amefika. Baba amerudi. Amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni. Sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa. Nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima. Sawa? Niko pale na mama Martha Karua. Mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia. Wairia yuko pale. Hello. Na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni. Wajakoya. Wajakoya. Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa.
Gavana Oparanya. Oparanya iko pale na Gavana Waria iko hapa, ndio huyo. Sasa, halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na Azimio, kusimama imara na Azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule kutobongolore, sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru. Na mama Martha Karua. Na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb. Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang. Pota hapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jana. Sawa. Haya. Wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Wameandamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa
Raila Amolo Odinga kumbuka naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hapa hii ngao nzuri. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Dosa Ekwam akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Inawezekana.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu sana. Twende tukaribishe wazee. Wazee tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa jambo. Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msatuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Sasa kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunaangalia hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Itiasi Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tungojee baba.
Asanteni, baba amerudi. Asanteni
Baba amerudi. Furaha. Nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Mna furaha? Nimekuja hapa wadelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi tuende kwa kiwanja huko. Nitaongea na nyinyi. Sawa sawa? Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama azimio la umoja. Nikisema azimio, semeni inawezekana. Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya. Leo ni msema, kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa wana Turkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa? Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha yalianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa sawa? Leo ni msema, kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale. Hello, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya,
Wajakoya, Eugene Wamalwa, Gavana Oparanya, Oparanya iko pale na Gavana Waria iko hapa, ndio huyo. Sasa, halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na Azimio, kusimama imara na Azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore, sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turkana, sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru. Na mama Martha Karua. Na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb. Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana Tobong'lore. Sawa? Hapana Tobong'lore jona, sawa. Haya. Ni viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Kwa dhamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Wajakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Program Support. Kwa hivyo naambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival.
Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kumbuka naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Dosa Ekwam na Gwen akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. How are you? Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazee. Wazee tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa jambo. Ndio hajafanya. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msituni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Ngome ya baba. Hapa ni kwa baba. Ngome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba usitie Wajakoya. Usitie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Ikiasi Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Shamba hiyo. Sasa wacha tungojee baba.
Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Nimefuraha. Nimekuja hapa na delegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana.
kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Wakapea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa Wanaturukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tunasema kule katika kiwanja. Sawa sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
na ulinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale halo, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa ndio huyo. Sasa halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakaji wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore, sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turkana, sivyo?
Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua. Na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb. Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang. Potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jona. Sawa. Haya. Wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Kwa gazamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka, naambia ni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile Dr. Ariko Namoit
na tunawaambia ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamwona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, ambao moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Ehalis. Naambia ni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa wakiongozwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hapa hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Gwen akiwa pamoja na Mheshimiwa na Moi Tariko wakiongoza msafara huu.
Rosa mimi sikitambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazao tusalimie pale. Hai mama. Mama, karibu. Karibu kwa Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa hivi. Sawa msatuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunaangalia hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itie Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii maji. Sasa wacha tungojee baba.
kuja karibu. Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Nimefuraha. Nimekuja hapa na delegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama azimio la umoja.
Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio! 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 Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa Wanaturukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tunasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko. Inawezekana.
ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Haki hii ngao na ulinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha, upate na ustawi. Na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa. Nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima. Sawa? Niko pale na mama Martha Karua. Mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia. Wairia yuko pale. Hello, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa ndio huyo. Sasa, hello, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore. Sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya.
ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua. Na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb. Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jona. Sawa. Haya. Ni viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Kwa kuandamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo niambie tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa,
na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunawaambia ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Ehalis. Naambia ni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa wakiongozwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hata hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Green akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. How are you? Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu sana. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hai mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa hivi. Sawa msatuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Hapa ni kwa baba. Ngome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Ikiasi Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wana hii mali. Sasa tugoje baba.
Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Mnafuraha? Nimekuja hapa madelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama azimio la umoja.
Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio! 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 Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Wakipea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa Wanaturukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tunaona huko.
kama ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Haki hii ngao na ulinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha, tupate na ustawi. Na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amefika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale. Halo, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa ndio huyo. Sasa, halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakaji wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore, sawa? Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya.
ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb? Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang. Potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jona. Sawa. Haya. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anakitabu. Kwa gazamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka, niambie ni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa
vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunawaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambia ni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa wakiongozwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Green akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazao tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa jambo. Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa hivi. Sawa msatuni. Na wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunaangalia hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itie Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako vipi Wajakoya? Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa tungojee baba.
Asanteni, baba amerudi. Mnafuraha? Nimerudi leo.
tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Mnafuraha? Mnafuraha? Nimekuja hapa wadelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Wakipea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa wana Turkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
inawezekana. Kiamke inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki hii ngao na mduzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale. Halo, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa,
Eugene Wamalwa, Gavana Oparanya. Oparanya iko pale na Gavana Waria iko hapa ndio huyo. Sasa, halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na Azimio, kusimama imara na Azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Kutobongolore, sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua. Na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb. Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana Tobongolore. Sawa? Hapana Tobongolore jona, sawa. Haya. Wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Wameandamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Ndoto yao ambao walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Wajakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa
Raila Amolo Odinga kumbuka naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hapa hii ngao nzuri. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha, naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Dosa Ekwam na Green, akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazao tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Yeah. Mama, karibu. Karibu kwa Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msatuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunaangalia hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itie si Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tungojee baba.
Panga line straight. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Nimefuraha. Nimekuja hapa madelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa.
natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha. Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa Wanaturkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amefika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua. Mnamwona Martha Karua? Ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale halo, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa, ndio huyo. Sasa halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakaji wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore, sawa? Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya.
ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb? Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jona, sawa. Haya. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anakitaji. Kwa gazamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Ndoto yao ambao walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka, naambie ni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa
vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunawaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, ambao moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa wakiongozwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hii ngao ndugu. Tukae na ndugu. Amani na uhuru. Raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Green, akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zarua. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa jambo. Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa hivi. Sawa msatuni. Na wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Sasa kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Eti Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tugoje baba.
karibu. Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Furaha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Mnafuraha? Nimekuja hapa wadelegezi shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana
kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya wana Azimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na wana Azimio chungu mzima. Paranya iko hapa, naona mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa wana Turukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko. Lero,
Hamjambo? Mko poa? Mambo? Baba amepika. Baba amerudi. Amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni. Sherehe ya Tobong'lore imeleta sisi hapa. Nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima. Sawa? Niko pale na mama Martha Karua. Mnamwona Martha Karua? Ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia. Wairia yuko pale. Hello, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa, ndio huyo. Sasa, hello, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore. Sawa? Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa? Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na azimio? Mnasimama pamoja na azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb? Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na azimio. Asanteni. Aya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana Tobong'lore. Sawa? Hapana Tobong'lore jana. Sawa? Aya. Wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anakitaji. Kwa gazamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile vile Mheshimiwa Jakoya na vile vile Mheshimiwa Caleb Amisi Mpunga Msaboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya tauni ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka naambie ni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunaambie ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, na moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambia ni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hapa hii ngao nzuri. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Dosa Ekwam na Gwen akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Inawezekana.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa hivi. Sawa msatuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itiasi Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tugoje baba.
Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Nimefuraha. Nimekuja hapa kuwaelekeza ushindi mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa.
natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya wana Azimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni kusema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, munapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona mama Martha Karua yule, mwana huyo tuko hapa na gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa wana Turkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
yao ambayo walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha, upate na ustawi, na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amefika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale. Hello, na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa ndio huyo. Sasa, hello, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore, sawa? Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya.
ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb? Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Aya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore jona, sawa. Aya. Ni viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anakidai. Kwa dhamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Program Support. Kwa hivyo naambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya tauni ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka, naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa,
vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunawaambia ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, ambao moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Epales. Naambia ni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hii ngao nzuri. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Gwen akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huko nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zanzibar. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hi mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwa jambo. Ndio hajafanya. Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msatuni. Kuna wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Sasa kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Ngome ya baba. Hapa ni kwa baba. Ngome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itie Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ututie Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii maji. Sasa wacha tungojee baba.
Panga line straight. Panga line. Panga tu. Asanteni, baba amerudi. Nimefuraha, nimerudi leo. Tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Nimefuraha. Nimekuja hapa wadelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama azimio la umoja.
Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio! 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 Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya wana Azimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, munapokea? Wakipea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na wana Azimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa wana Turukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha yalianza hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tunasema kule katika kiwanja. Sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
watu yao ambao walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Haki hii ngao na mdini. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha, tupate na ustawi. Na inawezekana. Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa. Nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima. Sawa? Niko pale na mama Martha Karua. Mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia. Wairia yuko pale. Hello. Na gavana Munya yuko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni. Wajakoya. Eugene Wamalwa. Gavana Oparanya. Oparanya yuko pale na gavana Wairia yuko hapa ndio huyo. Sasa, hello. Tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turkana kusimama kidete na azimio, kusimama imara na azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Tobong'lore. Sawa. Turkana ndio ni kiherehere ya Kenya.
ulimwengu ilianza hapa Turkana, sio? Sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru? Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb? Mnajua Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa. Asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang. Potapana tobonglore. Sawa? Hapana tobonglore lona. Sawa. Haya. Ni viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Wameandamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Jakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Kungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka, naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa
vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunawaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, ambao moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Ehalis. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa wakiongozwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na vile vile Mheshimiwa Bosa Ekwa na Green, akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Rosa mimi sikitambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu sana. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hai mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwetu. Jambo. Ndio hajapaya. Our Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msatuni. Na wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Akiadhera. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Gome ya baba. Hapa ni kwa baba. Gome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itie Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako ndio Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tungojee baba. Wajakoya.
Asanteni, baba amerudi. Unafuraha? Unafuraha?
furaha. Nimerudi leo, tumekuja kwa starehe ya kitamaduni na Turkana. Nimeleta salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Na una furaha? Una furaha? Nimekuja hapa wadelegation shule mzima. Leo nitakuwa na nyinyi mpaka jioni. Kwa hivyo mimi naenda, tuende kwa kiwanja huko, nitaongea na nyinyi sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana kwa kusimama kidete na sisi kama Azimio la umoja. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Uhuru Kenyatta, ya Wanazimio yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana. Una furaha? Una furaha? Tumerudi Lodwar siku ya leo, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, munapokea? Wakipea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima na Wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua yule, unaona huyo tuko hapa na Gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa wana Turkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa Turkana. Hapa ndio Turkana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tutasema kule katika kiwanja. Sawa sawa? Leo ni msema kesho ni. Asanteni sana, tutaonana huko.
Hamjambo, mko poa? Mambo, baba amepika, baba amerudi Turkana. Mna furaha? Mna furaha? Tumekuja siku ya leo kwa mambo ya utamaduni, sherehe ya Tobong'lore. Nimeleta sisi hapa, nimekuja hapa na wanaazimio chungu mzima, sawa? Niko pale na mama Martha Karua, mnamwona Martha Karua ndio huyo. Mnamwona pale gavana, tuko pale na gavana Wairia yuko pale.
Halo, na gavana Munya iko pale. Tuko hapa na Mheshimiwa Jeremia Kioni, Wajakoya, Eugene Wamalwa, gavana Oparanya iko pale, na gavana Waria iko hapa, ndio huyo. Sasa halo, tunataka kutoa shukrani sana kwa wakazi wa hapa Turukana kusimama kidete na Azimio, kusimama imara na Azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule Kutobongolore, sawa. Turukana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa Turukana, sivyo? Mimi nikija hapa nimerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Mnasimama pamoja na Azimio? Wacha mheshimiwa hapa, mbunge wenu hapa asalimu nyinyi. Vijana muko? Nani anaongea? Sema dosa. Tunashukuru baba amefika mahali hapa. Mnashukuru. Na mama Martha Karua na Kioni. Mnajua mtu anaitwa Caleb Amisi. Sasa nataka kupatia mama awasalimie. Turkana oye! Tuko hapa, asanteni kwa heshima ya kutulaki. Tuko hapa pia kuonyesha heshima ya mila zenu, na kwa sababu nyinyi ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asanti na msimame na Azimio. Asanteni. Haya, ninaomba nyinyi wote karibu Zidang, potapana Tobongolore. Sawa? Hapana Tobongolore jona, sawa. Haya. Ni viongozi wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ambaye anatujali. Kwa dhamana naye Mheshimiwa baba, karibu Turkana. Watu wanakupenda, ndio unaona wamejaa pembe zote. Baba, karibu Turkana. Tunakupenda sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiwa na vigogo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, vile Mheshimiwa Wajakoya, na vile Mheshimiwa Caleb Amisi Pungu Saboti. Kwa hivyo tunaambia tu kwamba viongozi chungu nzima wa Azimio, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko sasa ndani ya town ya Lodwar ili kuweza kusema na wananchi
wakati anaelekea makao makuu ya tafrija au sherehe ya Turkana Tourism and Cultural Festival. Kwa hivyo ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbuka naambieni kwamba wamenakiwa na Mheshimiwa Ekwam, Mheshimiwa Dosa na vile vile Dr. Ariko Namoit, na tunaambieni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe mnamuona, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na vile vile tuko na viongozi chungu nzima wa Azimio, magavana, ambao moja kwa moja tunaelekea uwanja wa Ehalis. Naambieni kwamba ni vigogo wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa haya basi. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Hapa hii ngao nzuri. Tukae na utulivu, amani na uhuru, raha. Naambieni kwamba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anaongoza vigogo wa Azimio, akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na vile vile Mheshimiwa Dosa Ekwam akiwa pamoja na Mheshimiwa Namoit Ariko wakiongoza msafara huu. Kenya mpya inawezekana.
Rosa mimi sikutambui. Karibu tumongore. Karibu. Asante. Yes. Mwami. Huku nilala huko. Mimi nimeshinda huko. Mimi ni mwenyeji huko. Karibu na kukaribisha kwetu Zadua. Twende tukaribishe wazee tusalimie pale. Hai mama. How are you? Good to see you. Mama, karibu. Karibu kwetu. Ndio hajapaya. Our Vice President. Tunamgoja baba. Mtu asifikiria kwamba unaweza kuzuia watu kwa siri. Sawa msakuni. Wale walikuwa wanafikiria watafanya huko Mount Kenya. Washinda. Akiadhera. Huko Mount Kenya hawana la kusema. Hata kama wanafikiria hapa ndio UDA itabaki, shauri yao. Hata hapa tumekuja kuoa hiyo UDA. Ngome ya baba. Hapa ni kwa baba. Ngome ya baba. Wametufungia hadi mafuta. Hakuna mafuta ya pikipiki. Wanadhani watatuweza, tuko na miguu. Tunapeleka hapa huko. Tunaomba ututie Wajakoya. Ututie Wajakoya. Tumekuja huko Nairobi. Hii moja imebaki hapa. Itiasi Wajakoya tafadhali. Wajakoya. Kwa heshima yako vizuri Wajakoya. Kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wako na hii mali. Sasa wacha tugojee baba. Wajakoya!
Yeah.